kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuomba omba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani. Ninamuita Mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Mfalme wa amani, Mfalme wa amani, uinuliwe, uwe uinuliwe.
angeshangaza dunia nzima. Wanao